But mkicheki hapa mdosi wetu His Excellency the Deputy President pia yeye kuna pali alianzia. Na mimi ulizanga watu na waambia hivi. Siku ile alikuwa anauza kuku pale. Watu wakimcheki hawakuwa nafikiria kuna kitu great inaweza toka ndani ya ujamaa wa kuku. Si ni kweli? But His Excellency alibelieve in himself na leo yeye ndio Deputy President of the Republic of Kenya. So mimi nataka tu ku encourage niwaambie hivi. Wamama, wazee, vijana, popote God amekuweka, kuwa faithful. Serve, be faithful, ile kitu unafanya. Kama ni dinga unaosha, oshea mtu ni kama hakuna kesho. Na God atakutrust na kitu kubwa. Leo mimi na wacelebrate nyinyi wote, na Your Excellency, once again mimi nakwambia thank you for the inspiration unafanya kwa vijana. Thank you kwa inspiration unafanyia wamama. Thank you kwa ile inspiration ya kutuonesha ya kwamba no matter pali uko, you can be somebody. Tunaelewana? Na mimi ninataka tu kuomba kitu moja nikimalizia. Tunaelewana? Mimi nataka tu kuomba kitu moja. Tusikue watu wa kusahau. Tunaelewana? Tusikue watu wa kusahau. Tunaelewana? Leo asubuhi tuko hapa courtesy ya His Excellency the Deputy President, kwa sababu ameona lazima ata add value kwa ile kitu kidogo tunafanya. Na pia mimi nataka tu nikutupie challenge, because labda sitaja kuaddress vile na kuaddress tena. Pia wewe usikue mtu wa kusahau. Tunaelewana? Tunaelewana? Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na wale wanijui kwa majina, naitwa George Theuri. Na mimi nimetoka mtaa inaitwa Embakasi West. Na huko ndio nimechaguliwa kama MP. God our bless na asanteni. Haya. Kwa heshima, nikubalisheni, nikaribishe colleague wetu pia, anaitangua Moses Kuria, na tumkaribisheni kwa makofi tafadhali. Hamjambo tena. Basi na vile nimewaambia hapo mbeleni, nimefurahia sana vile mmekuja. Lakini Your Excellency makamu wa rais, nitaendelea kukumbusha, na jana nilikuambia na nitakukumbusha tena, kufungua milango yako kwa mahasra. Wewe ulikuwa unafikiria naweza kuja hapa kweli? Najua unaweza kuchukulia kama ni jambo rahisi, lakini sio jambo rahisi, ndio? Katika uchaguzi ambao tumetoka huko mbeleni, tulikuwa tunakuja kwenu, tunawaambia mpige kura, mtusaidie tuingie kwa serikali. Hii uchaguzi ambao inakuja for the first time, tunawaambia nyinyi mahasura, muunde serikali, mtupatie kazi. Lakini serikali ni yenu. Tunaelewana? Kwa sababu tumekuwa na tabia na mtusamehe, tunakuja, tunawapigia makelele, mnapiga kura, halafu sisi tunaenda huko, tunaunda serikali yetu. Na tunawasahau. So for the first time, na mimi niko na imani, hii serikali itakuwa yenu, sisi tu ni watu wa kuomba kazi kwenu. Mkituhurumia, mtupatie cheo, lakini serikali itakuwa yenu. Jambo la pili ni kwamba, nimewaambia nyinyi watu wa Rift Valley, na pengine mnafikiria mlikuwa mmepotea njia, lakini tumesema hii ni nini? Sure bet. Tumesema hii ni nini? Tumesema hii ni nini? So kama unataka kuwekelea hapo kwa hasa na usauli yako. Sasa wewe unaacha sure bet unawekelea hasa na unasema si utakuwa umepotea? Tunaelewana? Sababu huko kwetu, huko kwetu, sisi tumeamua. Na sisi hatutaki kukubahatisha.
tunajua Arsenal inaongea vizuri, iko na kitendawili, iko na nini, lakini tukasema tunataka nini? Mungu awabariki na msalimie watu wa Kajiado. Asante sana.